Niaje, leo tunapiga na Rware, tuko home. Wewe ni fan 001, nishakuona sana. So, leo tunako jitambulishe, na utuambie expectations zako za hii game. Huyu hapa ni Rware. Rware, CHI, Pretty Vans. 001, Pretty Vans. So, anu hapa. So, expectations zangu. Last time tumeenda kwao, tumepiga draw. Na heku tubamba, which pia ilikuwa advantage kwetu kwa kwao. Lakini heku tubamba kwa sababu siliko nataka points. Lakini point moja tubambi, sina nataka point gambi. Zote. So, unaona hii game leo inaikishaje? Hapi vi leo, jama anyeri wa spokula tatu, sijui. Lazima kule tatu, mambo ni matatu. Kule tapo, kule jean, alafu wesa malize kidudu. Mshawapi ya menu? Very much. Kweli? Mapema sana. Unaambiaje mafano wenye kwa njiani wenye wanakamu? Jama wakamu, hakuna mvua, rewe kwa fitu. Polepole tu itajipa. Alafu authorities huko juu. Jaribu wacheze. Kweli? Wenye mistengo amesema, ni live tu. Grawe kweka kwenye kaili. Jaribu joju ama vijana. Tukiona hii grawe kika fitu. Next, inajua. Ama vijana atajituma. Kapua, kumisi atakuwa na intention ya kucheza, atataka kucheza. So, this is a call to our governor, His Excellency Sakaja. Joe, kira yetu ni mbaya, hata kucheki, iti kira inapakuna chezea deep tu. Sit na itisha tu, cheze, kona tuwenye kira inakaa. Kitu nataka tu grao, kama dandora ilifanyika nikakua, pia hapa mkuru inaweza fanyika. So, wefanya aje, wewe tucheze ya vijana. So, the moment wa vijana tu wana grao inafanyika, ujamaa atajituma, nitakuwa. Shukran. Any final remarks? Great events in the world. Shukran. Shani. Alafu, siku zote Sakaja. Shukran.